Hello, mambo vipi? Natumai tuko safi kabisa toka somo letu la mara ya mwisho tulilotazama. Leo tuna somo lingine tena. Somo la leo basically tutaangalia jinsi ya kuweza kuondoa hivi vitu na vita kwa lugha ya kigeni wanaita wrinkles. Wrinkles ni zile alama za uzee. Unaweza kuziona kama hizi hapa. Hizi ndio tunaita wrinkles, ambapo mara nyingi sana huwa zinashuka kutoka katika pua kuja katika mdomo. Kwa hiyo kuna kipindi unaweza kupiga picha and then ukataka kuziondoa hizi wrinkles. Hizi wrinkles hazina tofauti sana kama vile tunavyokwenda kuondoa pimples na vitu vinginevyo, lakini hii inaweza tukawa tuna njia kama mbili ya kuweza kuzitoa. Kwa moja kwa moja nilikuwa naomba nianze kwa kwenda kuzitoa pale pale. Tutatumia spot healing yenyewe itaweza kutusaidia katika kulifanya hilo. Nikishachukua spot healing yangu, hii hapa ni kubwa kidogo, kwa hiyo I have to resize it. Tutakuja tutapunguza kidogo ili iweze kuwa sawa sawa na ile line, and then baada yako utakuja tuta click and then utafanya kama kufuta au kufuatilia ile wrinkle ilipoelekea. Yeah, that's it. Unaweza kuona kwa mwanzo tulikuwa tuna wrinkles, lakini sasa hivi zile wrinkles tumeweza kuzitoa. Very simple, wala si kitu cha kuanza kuwa na hofu nacho kwa ukubwa wake. Ni hivyo. Asante kwa somo hili la leo. Nadhani muda utakapozidi kuendelea, Mungu akipenda, tutazidi kuwa na masomo ya zaidi na zaidi. Shukran. Naomba tusisahau kusubscribe pamoja na kulike channel yangu kwa ajili ya masomo zaidi. Asanteni.